Rais, hii document nataka kuambia pamoja ukiwa na ndugu yako, musitishwe, musitishwe. Leteni tuende kwa referendum. We are the majority. We are the people. We are there. We will get it. Utumui saina itakuwa imepita. Musitishwe. Kenyans wasitishwe. Tunataka amani. My shop stewards 2008 January in Naivasha alikufa akiongea na mimi because of tribal clashes. We don't want to go there. Na tusitishwe sisi. Tusitishwe.